Welcome and welcome back to East Africa to News, who get the latest news. Jose Gatutura is a Kikuyu secular Mugithi musician, a very talented musician. Na huyu ni mwimbaji ambaye amekuwa na late ingine kubwa sana. Jose Gatutura of late ni amekuwa the top Mugithi artist wakiwa na Samido. But before Samido akuje, Jose Gatutura niye alikuwa pale the top. Na kukiwa na Mugithi, most of the clubs, Jose Gatutura niye alikuwa anaitwa kutumiza watu. Even today, Jose Gatutura has been going outside Kenya, had UK, Qatar, Dubai, kupeleka Mugithi huko, akialikwa na watu wenye wako hizo countries aende watumbuize. Jose Gatutura has two wives. Karibi is one of Jose Gatutura's wives. Karibi amekuwa akiback Jose Gatutura kwa ngoma zake mingi sana. Ile wimbo wa Karibi walijulikana nayo na Jose Gatutura sana, nilienda viral sana, ni ile inaitwa Twirio Twega. Hiyo wimbo ilienda sana sana sana. Na Karibi amekuwa akiback Jose Gatutura, Machete the King, in all his music amekuwa akimback. Walienda hivyo and Jose Gatutura married Karibi. Then Wagafui Kana Nyabula Wagafui of Inoro is Jose Gatutura's baby mama. Nyabula Wagafui, mtoto aliyepata hivi majuzi, inasemekana ya kwamba na ya kuwa ni wa Jose Gatutura. So Jose Gatutura has Karibi as the wife and Nyabula Wagafui as a co-wife or baby mama. What's your take on this? This is what we call man accepting himself. That Jose Gatutura alijua yeye ni baba mtoto wa Nyabula Wagafui. And vile hiyo story ilichipuka, hakupinga hayo maneno wala hakusema anything, ilhali alikeep silent. And it's not good kuloka vitu zingine. And that's Jose Gatutura family, wives, two of these ladies are his wives. Thank you guys. Please make sure you subscribe to my YouTube channel. God bless you. God bless Kenya.